السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد صلى الله عليه وسلم، صلاة تخرجني بها من ظلمات الوهم وتكرمني بنور الفهم وتوله لي ما أشكال أتى أفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب، نويت التعلم والتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، وفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. اللهم نتوسل ببركة نبينا محمد سيد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين، ونتواصل ببركة ملاذنا وشيخنا وقدوتنا العلامة الشيخ محمد بن شيخ أيوب، نفعنا الله بهما آمين. نعم، tunaendelea na ilmu ya tasawuf kitabu نصائح الدينية kwangu ni ukurasa wa 65. قال النووي رحمه الله، amesema bwana mkubwa Imam Nawawi, Mwenyezi Mungu amrehemu. Sawa, katika ukubwa Imam Nawawi na yeye aliishi kama vile mfano wa mudiri wetu Sheikh Muhammad Khatibu Kigoda, umeelewa? Huyo hakuoa. Wakaika watu wa mjini kwao pale wakati ya wasiwasi, kwa nini Imam Nawawi hakuoa? Ikawa kila mmoja anashindwa kujasiri kumfuata mwanachuoni huko kumhoji, kwa nini hukuoa? Basi akaenda akabidi wamfuate mama yake, bwana muulize mwanao Nawawi mbona haowi, tatizo ni nini? Alipoulizwa ambaye mama yake, mama bwana wanatabu, achana nao hawa, lakini kwa kweli ni mama nitakwambia, mimi siowi kwa sababu paka leo hii nafsi yangu sijafika ukweli wa kumcha Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumtumikia khidmatullah, sijafika ukweli wa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa nini niongeze na nafsi nyingine ya mwenzangu tena ambayo nitatakiwa kuisimamia mimi? Angalia watu waheri, angalia watu wa Mungu ambaye anajua kwamba mwanamke mwanamme ni kawam, ni kawamuna ala nisa, maelewa, ndio wasimamizi wa wanawake. Kwa hiyo mwanamme una jukumu la kumsimamia mke wako, kutenda toa, kutenda ibadati na kufanya mambo ya kheri, sio uone raha kuoa tu basi una raha umbo, sijui sura rangi, hapana. Jua kuna kumsimamia, kula, kuhakikisha anaswali, kuhakikisha anafunga, mambo ambayo yote sisi tumeyaacha. Wamwangalia bebe visigino tu, bebe waangalia mashavu tu, asiswali bebe huyo hasemwi, aogopewa. Sijui kaletwa pempazi magunia 20 sijui mkoje. Jamani, sivyo, bebe aswali, bebe afunge, bebe amtii Mwenyezi Mungu, ndio huo bebe utapata baraka na utapata kheri. Si vibaya mwite bebe, bebe nywanywa sawa, lakini kuweni waangalifu na toa za Mwenyezi Mungu. Inshallah, alhamdulillah rabbil alamin. Sawa. Wasema wana Abi Said al-Khudri radhiallahu anhu qala, ata rajulun, alikuja mtu, ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuja kwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, fakala, ayun nasi afdal, ni watu gani walio bora? Kala, muminun mujahidun binafsihi wa malihi fi sabilillah, ni muumini anayejitolea, anayepigana jihadi kwa nafsi yake na mali yake, fi sabilillah, katika kuitafuta, meelewa, kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu. Sawa. Kala, thumma man, kesha nani? Kala, thumma muminun, kesha ni muumini, fi shibi, aliyoko katika kichochoro, vichochoro vile vya kwenye majabali pembeni pembeni mle, mina hadhi shaabi, miongoni mwa vichochoro hivi mnaviona, yaabudullaha, anayemwabudu Mwenyezi Mungu, wayadau nasa, na akawaacha watu, misharihi, wakasalimika, wakaepukana na shari yake, hawadhuri watu, hawakeri watu, hawabudhi watu, yuko huko kichoroni mwechichochoroni mwenyewe, sijui wapi Nkinyatu, sijui wapi huko, afanya ibada mwenyewe, katulia, sijui ni Shume huko Lushoto ndani ndani, ni na Mungu tu mwenyewe. Wakale salatu wa salam, ribatu yaumi, sawa, kumzuia adui, ribatu ile kumzuilia adui, kuzuia Uislamu na madhara, yaumi, kwa siku moja, fi sabilillah, katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu, khairun, ni bora, minadunia wa maaleha, kuliko dunia na vilivyopo juu ya dunia. Wakale salatu wa salam, yadhmanullahu, anamdhamini Mwenyezi Mungu, limani, kwa yule ambaye haraja ametoka
kharaja fi sabilihi, ametoa katika kwenda kuitetea dini yake. La yughrijuhu illa jihadun fi sabili, hakuna kinachomtoa isipokuwa jihadi, kujitolea kupigana kuitetea. Fi sabili dini yangu mimi, Mungu asema hivyo. Mnaelewa? Lakini sawa, wa iman, na kuamini bi, kuniamini mimi, watasdiku birusuli, na kusadikisha mitume wangu. Fa ana dhaminun, mimi namdhamini, an udkhilahu, kwamba nitamuingiza mtu huyo aljannata, peponi. Au arijiahu, au nitamrejesha, au urijiahu, au nitamrejesha ila manzilihi alladhi kharaja minhu, nitamrejesha nyumbani kwake ambako alitoka akitoke hapo. Au urijiahu, au nitamrejesha ila manzilihi alladhi, mpaka nyumbani kwake ambako kharaja minhu, alitoka kutoke hapo. Bimaana ala min ajrin au ghanima, pamoja na ambao ameyapata, min ajri, miongoni mwa malipo, au ghanima, au ghanima. Walladhi nafsu Muhammad biyadihi, na hapo kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko kwenye uweza wake. Ma minkum, hapana katika nyinyi, hakuna yoyote, hakuna ahadun, hakuna yoyote, yuklamu fi sabilillah, yuklamu, yuklamu, anayetiwa jaraha fi sabilillah, katika vita kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu, illa jaa yaumal qiyama, isipokuwa siku ya kiyama, kahaiatihi, kama mfano wa lile jeraha, yauma kuli, masiku ambayo alitiwa jeraha lile, kama ulivyokuwa jipanga la uso, utakuja na jidamu latoka pale jipanga la uso, launuhu damu, rangi yake, launuhu, launu dami, rangi yake ni rangi ya damu, lakini wariuhu rihul miski, harufu yake na harufu ya miski, yanukia vizuri, mashallah. Mwanaelewa? Lakini walladhi nafsu Muhammad biyadihi, na hapako yule ambaye nafsi ya Muhammad imepatikana kwa uwezo wake. Laula ana ashuka lal muslimin, lau sikutilia mashaka juu ya Waislamu, maakaatu, nisingelikaa khilafa saria, nyuma ya kikosi chochote. Kila kikosi kilichotoka na mimi, ningetoka. Mtume Muhammad anasema hivyo. Laula ana ashuka, lau sikupata mashaka, kupata wasiwasi, ala almuslimin, maakaatu, nisingilikaa khilafa saria, nyuma ya kikosi, taghazu fi sabilillah, kinachopigana vita katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu abadan milele. Walakin la ajidu saata, lakini sipati ukundufu, faahameluhum, sawa, nikawatukua wao, faahamilu, nikawatukua wao, wala ajiduna saa, wala wao hapati utungu ukundufu wa kuniachia nikenda. Wayashuku wale, na kuna kuwa na mashaka kwa wao, ayatahalafu anni, kukaa nyuma wakaniacha mimi nimetoka peke yangu, wanapata mashaka, hawawezi nao. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapo kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko kwenye uwezo wake, wasikia adhana pia hawezi kuzima hilo jimziki lao wenyewe, waendelea Waislamu, na ukienda kundi kubwa ni watoto wa Kiislamu, hiyo bendi, si kwamba hiyo bendi ni Wakristo makafiri, Waislamu ndio hao wenyewe, haji sauti lote, ili mfuate nini? Mshafika hapo lini kwani? Alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya bwana, endeleeni wenye nguvu. Asema walladhi nafsu Muhammad biyadihi, na hapo kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko kwenye uwezo wake. La waditu, ningelipenda, mtume anasema ningelipenda, ningelitamani, an aghazu fi sabilillah, nikapigana katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu, fa uktalu, nikauliwa, thumma aghazu, kisha nikapigana tena, fa uktalu, nikauliwa tena, thumma aghazu, kisha nikapigana tena, fa uktalu, nikauliwa tena, kazi nkuuagwa, nikapona, nikapiga tena, ili nipate malipo mengi, ndo maana yake. Alkalimu wal jurhu, alkalmu ni jeraha, waqila, kulisema ya Rasul Allah, mayadilu ljihadi, nini inaka badali ya jihadi, mayadilu ljihadi, nini inaka badali ya jihadi, kala la tastatiunahu, amwezi, amwezi badali ya jihadi. Faadu alayhi, wakamrudishia mtume kumuuliza marataini, mara mbili au thalatha au mara tatu, sawa. Kullu dhalika, mara zote hizo mtume anasema la tastau, la tastatiunahu, hamwezi hiyo badali ya jihadi, la tastatiunahu, la tastatiunahu, hamwezi badali yake. Thumma qala fi thalatha,
Kisha mtume akawajibu mara tatu, sawa, mathalul mujahid, mfano wa mwenye kupigana jihadi fi sabilillah, katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu, kamathali swaimil qaimil qaniti bi ayatillah, ni kama mfano wa mwenye kufunga, sawa, alqaimi, mwenye kusimama usiku, mwenye kusimamisha swala, alqaniti, mwenye kurejea, mwenye kutii bi ayatillah, kuzitii aya za Mwenyezi Mungu, la yafturu min swalatin wa siyami, haachi kuswali wala kufunga, hata yariji almujahid, mpaka arudi yule mujahidi fi sabilillah, katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu. Ukiona watu wametoka vitani, wewe fanya haya uliyoambiwa, umesimama usiku, kila siku wasimama, ni mchana faradhi wasitekeleza, mwanaelewa, na kufunga sunna. Wakale swalatu wasalam, inna fil jannati mi'atu daraja, akapana peponi daraja 100, aadaha Allah, ameziandaa Mwenyezi Mungu lilmujahidin, kwa wenye kupigana jihadi, wenye kujitolea kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu fisabilillah. Ma baina darajataini, kati ya sehemu ile kati ya daraja mbili, kama baina samaa wal ardhi, ni kama sehemu ile kati ya mbingu na ardhi. Twaelewana lakini? Wakale swalatu wasalam, ma aghbarati kadama abidi, alijatoa vumbi, sawa, alijamtoka vumbi au mkumuti, alijamkumuta vumbi, kadama nyayo abdi za mja fi sabilillah, alafu atamasahu nar, nyayo zile zikaja zikaguswa na moto, hata siku moja hazitaguswa na nini, na moto wa jahannam. Tuelewana? Wakala sallallahu alaihi wasallam, la yaliju nara, hata ingia moto ni rajulun, mtu ambaye baka alilia min khashyatillah, kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Hata yaudu labanu, mpaka kama yawezekana kurudi maziwa, fidhiri, katika nini, katika kiwele, hapo kweli basi yawezekana, maelewa, na nini, na machozi ya mwenye kulia kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu kuingia motoni, basi ingewezekana kurudi maziwa kwenye kiwele, chuchu ile ya mama. La yaliju nar, hata ingia motoni rajulun, mtu ambaye baka alilia min khashyatillah, kutokana kumwogopa Mwenyezi Mungu, sawa, mtu mwenye kulia kwa sababu ya hofu ya Mungu. Hata yauda labanu, mpaka yarudi maziwa, fidhiri, katika chuchu, au mhitaji nini, chuchu, si ndio, au mhitaji nyingine, kiwele, sawa. Wala yajtami ughbaru fi sabilillah, wala halikusanyiki vumbi la vita kuitetea Mwenyezi Mungu, halikusanyiki na duhanu jahannam, alikutani na duhan, na moshi wa jahannam, fi manhari, katika mianzi ya pua ya muslimi, ya muislamu, abadan mile, hakuna hivyo. Tuelewana lakini? Wakale salatu wa salamu, kullu aini mbakiatun, kila jicho lenye kulia, kullu aini bakiyatun yaumal qiyama, kila jicho lenye kulia siku ya kiyama, hakuna jicho alitalia siku ya kiyama, mwanaelewa lakini? Illa ainan, isipokuwa jicho ambalo bakati min khashyatillah, lililia kutokana na kumwogopa Mwenyezi Mungu, wa ainan, na jicho ambalo baada titaharusu fi sabilillah, lilikesha usiku, linalinda katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zanguni, macho matatu haya ndiyo ambayo peke yake hayatolia siku ya kiyama. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie na wewe Muislamu uko katika macho matatu haya, utasema jihadi iko wapi? Jihadi hakuna, lakini jihadi zipo, siko mba hakuna. Kesha kwa ajili ya kusoma, kesha kwa ajili ya kusomesha, kesha kwa ajili ya kuswali, kesha kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Welewa, wewe ndio tayari umekesha taharusu fi sabilillah kwa kufanya toa hizo usiku ukasimama, wewe ndio unafanya umekesha kwa kuilinda, kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hasa kusomesha. Hasa kusoma ni jambo kubwa kulifanya usiku mwingi, sio watu walala kororo kororo kororo. Nini ndugu wangu Muislamu? Tutafuteni twaza Mwenyezi Mungu, tukithirisheni twaza Mwenyezi Mungu. Nyakati hizi wakati tahsili, wakati wa kukesha, wakati wa usiku, una asirari kubwa kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hakuna aliofika ila alikesha usiku. Mbona mwalala ndugu zangu ni? Inshallah Mwenyezi Mungu atuafikishe kudumu na kuamka usiku katika kila hali, joto, baridi, lakini tusimame kumtii Mwenyezi Mungu, kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Inshallah, alhamdulillah. Twaelewana lakini? Haya. Wakale salatu wa salam, manrama, ndio
bisahamin, mwenye kuatilia chembe fisabilillah, kana lahu, awe anaye kaidili muharrari, kama badali au kulingana sawa kwa mtu mwenye kuacha huru, muharrari mwenye kuacha huru. Wakala sallam manitaba safara san, mwenye kumzuia farasi fi sabilillah imana billah, kwa kumwamini Mwenyezi Mungu, watasdika biwadihi na kusadikisha kiaga chake, fa inna shibahu, akikashiba farasi yule, wariyahu na kiu yake, warauthahu na mavi yake, wabaulahu na mikojo yake, fi mizani hii ya yaumul kiyama, vyote vitoka katika mizani yake siku ya kiyama. Ni mizani lako limekuwa njizito kwa kufanya hivi. Sasa huwa atajua farasi, lakini hata mbuzi ukamzuilia ale vizuri, uje umchinje uluhia iliyopita wiki iliyopita, yote ni thawabu hizo. Ni msichana ukamlea vizuri nyumbani kwako, ili umle mtengeneze vizuri, ajaolewe vizuri, awe mama mzuri, wewe tayari ni thawabu. Shimenelewa lakini? Haya, tunakwenda. Yani hasanati anakusudia mema, zile mizongza mizani, nye mema zako, mema yako, sawa. Walinafakati fisabilila, wayaanati lhuzati, na kuna, melewa, anafakati kuna kuposha fisabilila katika kuitetedi na Mwenyezi Mungu, wayaanati, wainini, ianau, wayaanati lhuzati, na kuwasaidia wapiganaji maskari wanajeshi wa vita, kuna fadhulu wa thawabu na adhim, kuna fadhulu na thawabu kubwa, shungu zima. Ala sallallahu alayhi wa sallam yawm al-qiyam fi amesamtu Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa sallam man jahaza, mwenye kumwanda ghazi mpiganaji au askari, sawa. Fakad ghaza naye aitwa amepigana, man jahaza ghazi, mwenye kumwanda askari mpiganaji, fakad ghaza ndio amepigana. Wa man ghalafa ghazia, na mwenye kukaa nyuma ya mpiganaji ya mwanajeshi, sawa. Fi ahli, akakaa nyuma kwa hali zake, bi khairi, kwa khairi, sio umrusie mkewe, a umlishe, uangalie kwa khairi, fakad ghaza naye aitwa amepigana vita huyo. Wa jaa rajulun ila rasulillah, alikuja mtu mmoja kwa mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam, sawa. Alikuja binakatin makhatuma, sawa. Alikuja na ngamia, sawa, aliofungwa hitamu, aliofungwa kamba. Fakala hadhihi fi sabilillah, asema huu ngamia wangu nimetoka naye Pemba. Mwalimu Alifa asema nimekuja naye kutoka Pemba huyu, fi sabilillah, na mtoa huyu wa jihadi huyu. Fakale salatu wa salam, laka biha sabu miati naka, kulluha makhatuma, unawewe sa ngamia mia saba, kila mmoja naye amefungwa kamba uko peponi. Unao hapa duniani, sawa, umemaliza mali yako, lakini uko akhera una ngamia mia saba, wataka nini? Uwe na mikarafu mia saba, wataka nini tena? Wakala salatu wa salam, mana anfaka, mwenye kutoa nafakata ni kutoa kukote fi sabilillah, kutibat lahu sabu miati dhif, anaandikiwa badali mia saba, biasa miadali mia saba au ziada mia saba, nzuri zaidi ziada mia saba. Waruya anu sallam anna man anfaka, mwenye kutoa alal ghazi, kumpa yule askari, walam yaghaza, na yeye hakupigana, falahu bikulli dirami, anaye kwa kila dirham moja aliyotoa ana nini? Sabu amiati dirham, ana dirham mia saba. Wa man anfaka ala nafsihi fi ghazwi, na mwenye kujitolea juu ya nafsi yake vitani, falahu bikulli dirhami, anaye kwa kila dirham moja alfu, sabu atumiati alfi dirham, dirham mia elfu ni ngapi? Elfu sabini, si sabu miati alfi, sawa, ni elfu moja mara mia saba, sindio? Waribatu fi sabilillah, na hiyo ribatu kumzuia adui, sawa, kuvitetea vita vya Mwenyezi Mungu fi sabili, fadhlu na adhim, ina ribati fadhli kubwa. Kala le salatu wa salamu, ribatu yaumin, ribatu ya siku moja, kumzuilia adui siku moja, kuwalinda Waislamu siku moja, fi sabili afdal, ni bora, mina alfi yaum, kuliko siku elfu moja, fi masiwahu, katika iso kwa siku kama hizo, mina nini? Mina almanazili, katika daraja. Warada amekuja anna mamata murabitwa, kwa mwenye kufa hala kuwa ni mwenye kufanya ribati, ujizia alaihi ajuruhu, atalipwa malipo yake, sawa, warizkuhu na riziki yake, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Hiya mwagalia faida thawabu za sabili la. Sabili la sio lazima vita,
hata ukufundisha usilipo pia ni jihadi, uko kusoma na njaa pia ni jihadi. Kwa sote si ni mujahidini hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu atulipe. Eh? Wa umna na anapewa amani min fitnatil kabri na fitna ya kaburi. Eh? Wallahu wa rasuluhu alam, walhamdulillahi rabbil alamin.